Yes. Sio Pilato akimuriate. Anga okere o mudhamaki we. Yesu agesokia atere. Wewe ni woiga. Ngambele. Amu de mudhamaki. Nikio nasi ayo na nikio jokete hukuti. Akaongea akasema hii ndio maono ilifanya nizaliwe na hii ndio maono. This is why I came to this world. This is why I was born. Kuna mtu hapa ako na maono ya kuwa mkubwa. That is why you are born. Kuna mtu hapa ako na maono ya biashara kubwa. That is why you are born. Kuna mtu hapa ako na maono ya kufanya biashara international. That is why you are born. Ambia watu wengi usijitoe. Maana kuna kile kilifanya uungu. Na kuna kile kilifanya Mungu akulete kwa kanisa hili. Hallelujah. Amen. Do a vision. A vision. Get a vision. Kama una vision ya kuoa, ngojea Bwana. Hata kama wanakukataa wote, mwako bando. Hallelujah. Ngoja. Hallelujah. We. Ukimile yoyoke ngari ya kulie kama ne wingira. Yoke amana yo wingira. Yoke akange mano wingira. Yoke amerono wingira. Weka gele yako. Wewe pigia Yesu makofi. Wewe unangoja mzee, ngoja Bwana. Wewe unangoja kazi, ngoja Bwana. Wewe unangoja mtoto, ngoja Bwana. Usijiondoe. That is why you were born. Mungu akona maono ya kazi. Mungu muumbi, ngoja. Ana mabuja ni makura kwa nini atendea kwa chance. Ngojea. Bwana asifiwe. Ndivyo utalelea mbuje matatu. Si akuma hiyo huko. Na ukolia toka nao. Ukolia mbele kwa janja. Ukolia mundu kimo atha. Kwa maana kana hiyo bibi. Nda kubuja makoja ndogorora nzia huko ngambĩrĩria amamũnye ngiatoka kiako ngithi mombadaga ngibuja ya bandina ngacoka ngithi kora kumgadi ndaroga mabandu au ngambĩrĩria na sikuwa na kanisa. Haleluya. Ndatoka ndawaka ndambuja na ndio sadaka ngai na kioneki ngai ndio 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 sadaka nengothira ngai sadaka raberia kani na mwako ndo ndagoketona ngega sadaka. Ndio ile sadaka wewe ya kwa nini tunarudia kirongo? Ndio ya sadaka. Hallelujah. Don't confuse yourself. Ukiwa mwana wa mbegu gani itakumeza. Wait your time. Guza mtu mwambie ngojea. Hallelujah. Mungu mwingine mwambie ngojea. Pigia Yesu makofi. Ni lazima uwe na maono. Hallelujah. Soma hiyo. Hiyo. 48 Isaiah 48 mstari wa 17. Jehova muhukuri owe uria mutheru. Jehova muhukuri owe uria mutheru. Wa Israeli. Ekuga u. Niĩ nĩ Jehova Ngai waku. Uria ũkũrutaga maũndũ ma gũkũ. Gũkũguna. Owe uria agutongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ. Pigia Yesu makofi. Akũruta maũndũ ma gũkũguna. Hallelujah. Hebu wa 5 wale ukigwe. Kidomo kia vision. Na kidomo kizuri kuligwa huku. Ni ya ukuna. Ndio heo ngetia na usio kata aimetie miromo. Ndio sio rasmi hayo. Mwenye kidomo kilore iko mmoja. Na kidomo kilore iko huku. Ni ya ukuna. Na ukiona mtu amefuta midomo kama hapo kuna kiti pale. Haleluya. Ni ya Yesu makofi. Weka mundu wako wetake kilosi yake ina mwitikia karama. Sema sio huku. Haleluya. Amen. Hebu sikia. Ngoja
tumeambiwa iandikwe na namba kubwa. Are you hearing me? See and watch I pray. Hiyo unasikia nitasimama nione ni kuomba, unaomba na unaomba kama unakunywa maji na ukiomba itafika. Hiyo ingine like your version ni uandike. Si leo unaomba hii, kesho unaomba hii. Hiyo siku nyingine unaomba hii, hiyo ingine unaomba hii. Kuwa na mwelekeo. In Jesus name. Mwambie mtu andika maono yako. Na kuandika maono yako unaidedicate. Hiyo ndio kuandika maono yako na namba kubwa. Hallelujah. Ambie mtu dedicate your vision. Na kudedicate nasema nini? You believe in it and you are sure about it. Are you getting me? Number 3, make your plan, make it plain. Don't mix and don't confuse. Ifanye iandike na namba kubwa. Sema capital letters. Ili ionekane. Na mtu akikimbia ni kusema nini? As it is right to make it happen. Yani inakimbia itimie, inakuja haraka itimie, inakuja haraka itimie. Maono ya kazi inakuja haraka, maono ya kuolewa inakuja haraka, maono ya kuoa inakuja haraka, maono ya kuzaa inakuja haraka, maono ya kuhubiri inakuja haraka. Pigia Yesu. Ya mwisho na sio mwisho. Hata ikichelewa haitakosa kukuja. Wamesoma hapa kuhubiri mstari wa 3. Hata ikichelewa inaweza chelewa. Ya Zakaria ilichelewa, ilikosa kufika. Ya Ana ilichelewa, ilikosa kufika. Ya Yakobo kwanza ilikuwa yapita, ilikosa kufika. Ya Yakobo mpaka ya Joseph akauzwa, ilikosa kufika. Bwana wewe si wa Mungu. Kama hao walifika, wangu ino memori waita to ilike hata ikichelewa. Pea mtu wifi mwambie hata ikichelewa. Wewe ngoje. Itafika. Hata ukiona kama hakuna. Wewe ngoje. Itafika. Na kete wake chokeria uhoro akinjira atiri andika kioneki giki bao-ini iguru na ndemwa nene nigetha uthomeke wega itekuriga aria megucithoma aria megukihingia o magiteng'eraga niguo ni undu ri kioneki giki ni kia ihinda riria giathiriirwo your vision it is for an appointed time. Pray that they are the yogi mwana. Pray that they are the yogi keiko. Pray that they are the yogi wera. Pray that they are the yogi kora biela. Pray that they are the keiko wera. Pray that they are the maudo moke wega. Gojea usa watu watatu wapie gojea you are time. Wapie gojea you are time. Naleo ihinda reu na hiyo muda imekuja speed goja. Wapi inakuja speed? Nagua waro wakio nduri nganja. Na huo wakio nduri nganja. Ngai ni mutheru. Ngai ni cio inya wanwaria maragio na ina. Ona kingio natage goikara. Munoi. Igeka ngiore. Wegita oge. Ogetereire. Na ni undu ti theru. Gitire hingo hingio. Na gitiraterio. Pigia Yesu makofi. Giteterio. No waete muno. Ng'ombe ni ikuite. No kugienge. Ni waete muno. Nemugianete na muthuri ucio. Maundu no mekwagira. Ni waete muno. Wamberie biara. Maundu no mekwagira. Ni waete muno ciana ithome. No ndone igiruma. Maundu no mekwagira. Geta weterera. Ni waete muno biara erugame. Geta weterera no ikurugama. Simama miguu yako.